من بو مزوریستان سر سر بری هم هستی که شوش مزوریستان هنگه وانده یس دی مولامو او مولامو او مولامو نیوه کانده رسی سر اونانیه اونانیه کجنی هپا نینی واته کجنی هپا kijeni hapa niwapatie kitu si ndio ni nani president hapa wewe ndio president na wewe ndio vice president haya sawa haya endeni mkakule hizo hamjasema asante sawa karibuni na kila mtoto akule si ndio shosh sasa iko hivi tumekuletea sikukuu ndio. Wera bariki. Yes. Wera bariki. Mungu bariki. Bariki ya Mungu. Amen. Amen. Let me tell you the truth. Huwa ninafanya type mingi ya charity, lakini kwa zote hakuna yenye huniguza kama kubariki akina shosho. Shashaku. Akina shosho ni wazee na hawana nguvu ya kuhaso. Ni kama tu watoi. Which means wakikosa food, wanalala njaa. So mina kubeg, kama unajua shosho fulani mahali, mwenye anapitia shida, please mtembele. Hata kama utabeba unga moja na spinach moja, ni sawa tu, ata appreciate. And guess what? Hawa shosho, wanakuwaga na baraka pure. Akisha temea kifua mate, ama akuekele mikono, ama akuombe, Maze hizo ni baraka zinaweza kukusukuma hadi ushangae. Please, tukubali kubariki akina shosho na akina guka. And of course, unaweza nisaidia kugive a few shoshos Christmas through the number yenye iko hapo kwa screen. Thank you so much and God bless us all. Zikae hapo. Nashimire. Haya sawa. Bariki wa shosh. Na tutakuja kuleta shopping nyingine. Uendelee kutuombea. Aya. Sawa sawa.